nyote mlifanya kazi mzuri zaidi. Kwa sisi tunafuraha kwa sababu tumekuja hapa kusherehe ya Bwana Mungaro. Sasa mimi sitaki kusema mambo mengi zaidi. Lakini hapo mimi nimekaa pale nimesikia yale yote ambayo jamaa wamesema hapa. Na mimi najua yale yote ambayo yalifanyika. Sisi najua hapa hawa wote mimi niwajua. Huyu bwana mjumbe wenu hapa bwana Owen Baya. Mimi ndiye nimtoa yeye hapa katika Kilifi County kama county secretary. Tulikuja kufanya yeye kampeni hapa. Yeye ni mwanafunzi yangu wa siasa. Mama Aisha Jumwa ni mwanafunzi yangu. Tuwa yeye kule Kilifi. Kaweka kama women rep hapa, sio? Mpaka kule bungeni nikaweka yeye kama katika Parliamentary Service Commission. Kwa hivyo mnijua. Atambaa kule kwake Kakuyuni. Imeingia mpaka katika boma yake hapa. Nyumba yake nikamwambia patie mimi room hapo ndani ya nyumba yako. Akanionyesha. Lakini baadaye yeye akaleta talaka. Aleta talaka. Mimi nikamwambia basi nakutakia kila la heri kule mbele unaenda. Sawa. Sisi tunaangalia mbele. Tunaangalia mbele kama wanazimio, au sivyo? Sasa tumesema juzi tumekuwa na kikao kule Naivasha. Na magavana wetu wa Azimio wote. Tumekuwa na ushauri na wao. Tukawaeleza vizuri na tukakubaliana. Katiba mpya ambayo tulileta ya ugatuzi inasema katika fungu moja ya kwamba serikali ya Kenya iko na viungo viwili. Iko serikali ya juu ya kitaifa inaitwa national government. Alafu iko serikali ya ugatuzi ya county. Hii serikali mbili mpaka zishauriane. They must cooperate and collaborate. Tukawaambia kwa hivyo nyinyi kama magavana ya counties ingawaje mlichaguliwa na county na chama cha Azimio mpaka mfanye kazi na serikali ya kitaifa. Kwa kuna haja ya kusimama kusema mimi nitafanya kazi na serikali ya kitaifa. Hiyo ni lazima iko katika katiba. Lakini hiyo katiba vile vile imesema vizuri ya kwamba kazi ya serikali ya taifa ni nini? Na kazi ya serikali ya county ni nini? Sasa hapa katika serikali ya county Bwana Mungaro ndio gavana. Na yeye tayari alikuwa na ile manifesto yake na kulikuwa ile manifesto ya chama cha Azimio. Hako na hayo mawili yote ya kutekeleza. Wale ambao kule juu walikuwa na manifesto yao chama cha UDA na ile ya Kenya Kwanza au Kenya Kwisha. Sivyo? Serikali ya kitaifa imepewa jukumu ya kurogota ushuru kila mahali. Alafu kuweka kwenye hazina na kuna katika hazina iko taratibu imepewekwa vile hiyo pesa itagawanywa serikali ya juu na serikali ya counties. Kuna jukumu ambayo zimebaki juu. Lakini kwa zingine ambazo zimegatuliwa ni jukumu ya serikali ya county. Na serikali ya juu mpaka ipende serikali ya county pesa. Wapende wasipende. Na hiyo ndio katiba imesema. Sio lazima uende kapige magoti chini kwa bwana rais ndio upate hiyo pesa. Hiyo pesa ukipewa iko taratibu ya kutumia hiyo pesa vile vile. Sasa so, serikali ya juu ina jukumu ya kufanya kazi zingine. Mambo ile ya mambo ya barabara ya kuu ile hospitali ya juu huko. Mambo ya elimu.